The current forest cover ya county ni 19.4%. Lakini wenye wanaishi Tharaka chini huko kiwaambia ni 19.4% na kuuliza wapi hii miti unasema mimi sioni. Naona jangwa, naona kichaka. The reason is that Mount Kenya takes a big chunk of our forest land. So we need to put more trees kwa mashamba yetu. Na tuko na maafisa wa kumfunza vizuri. Muelewe hii miti mtaiweka kwa style gani. Naweza weka kwa boundary, naweza weka kwa woodlot, naweza weka raini. Naweza kuweka ina ile shape unataka. Lakini mafunzo yako, unapatiwa tutakufunza ile miti unaweza panda ile inastahili kwa mchanga ya shamba yako na kwa shamba yako. Si ni kweli? Miti pia ni dawa. Eh? Mimi nimefanya dawa kwa maana ya DCC for 6 years. Najua kila kitu huko. Na mimi najua kwenda hospitali ni kidogo sana. Kwa nini? Nilikuwa huko nikauliza hospitali, nisikia ni kidogo. Na watu hawajeki. Kwa sababu wanatumia hii madawa ya miti. Eh? Na inawasaidia sana. Ukienda kwa kamerezo, anatoa huko. Ukienda wengine, wote na waona, ilikuwa na wana wanatoa huko na miti na magari huko. Which is okay, because this is a, hii ni vitu yetu. Si hata tujifune kwa kutoa asari. Ini Tharaka, tuiprocess, tuweke grade. Na tu ibrad tuuze hiyo inaitwa value chain. So ni mambo mengi tunatikana tuangalie but